have our Timothy Otieno on the ground for us. He should be able to give us an update of what is what has happened the entire morning. But for now, allow me to cross over to Kitui. We do know that President Uhuru Kenyatta and his Jubilee campaign team, including Deputy President William Ruto, are currently there, specifically in Mutumo. The Deputy President is addressing the residents there. Let's listen in. Kwa sababu amekubali Uhuru Kenyatta ni mtu mzuri, mbona asikubali tumpitishe Uhuru Kenyatta tarehe 8 mwezi wa 8? Alafu ile maneno kidogo iko kati yangu mimi na yeye tunaweza kurekebisha, alafu tushindane 2022. Iko makosa. Kwa sababu unajua huyu mtu wa story mingi na kitendawili na fitina, anaangaisha tu huyu Kalonzo Buri. Hawezi kushinda. Ama namna gani? Kwa hivyo Kalonzo ajipange hapo polepole, akaekae hapo, lakini alafu apitie kando, akuje, tushindane mimi na yeye, lakini tupitishe Uhuru Kenyatta. Tunakubaliana? Muko tayari kusikiza Uhuru Kenyatta? Wapi nduru ya Rais Uhuru Kenyatta? Mtomo hamjambo. Kitui South hamjambo. Hebu tutusalimiane kidogo. Kwanza tunene pamoja. Asante sana. Tunashukuru sana ukaribisho wenu. Tukiwa tumekuja siku ya leo kwanza kuangalia kwa ukweli vile barabara yaendelea. Wajua tumeigawanya mara nne, si ndio? Ndio iweze kuharakishwa. Juzi tulikuwa upande wa Kibwezi, kuanzisha upande hiyo hapa, alafu iendelee upande ya Kitui town pia. Ndio kutoka Garissa, barabara ya Garissa, si mnaelewa? Mwingi juu mpaka Kibwezi, barabara hiyo ishikane. Na hiyo ikifunguka na ikimalizika, mimi sina shaka ya kwamba eneo hili la Kitui litafunguka. Ikifunguka kwa sababu hizi town zote mpaka hii yenu ya Mtomo, katika hii project zote zinawekwa lami. Town zote ambazo ziko katika hii barabara zitakuwa zinawekwa lami, na barabara hii kiisha, uchumi mimi naamini pia utapanuka. Uchumi ukipanuka ni kumaanisha ni kazi kwa vijana wetu. Unaelewana wenzangu? Tunaelewana? Na pia tuko na dam mbili tatu ambazo tunajenga, ni mbili actually kubwa, ambazo hizo pia zikikamilika, shida ya maji itakuwa historia. Mungu amewapatia rufaa njema. Ardhi yenu ni sawa. Shida sio ya kwamba wananchi hawezi kulima, shida ni ukosefu wa maji. Maji ikiwa, ukulima pia hapa utapanuka, na mimi sina shaka hata Kenya mwaweza kuilisha. Mambo ya molio ikuwe ni ya zamani, nyinyi ndio mtakuwa mnalisha wa Kenya zenu zingine. Ukiwa hapo hapo, stima tumesambaza Kibwezi hii. Sorry, not Kibwezi, Kitui hii. Tukubaliane, hata kama nyinyi mlikuwa eneo ya upinzani, katika muda wa miaka minne tumeongeza idadi ya watu ambao wameunganishwa kwa huduma ya stima karibu mara mbili ya wale tulikuta 2013. Kama tunaelewana wenzetu? Tunaelewana wenzetu? Kuna tofauti ya siasa ile, sisi Kikuyu tunasema uteta uteta, kile hiyo ndio tunaita sisi mtu wa kupiga tu kelele. Na kuna tofauti ya hiyo siasa na uongozi. Uongozi ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao unawaongoza katika kipindi chako umehakikisha vya wako pahali pazuri zaidi kushinda pahali uliwakuta.
Unaelewana? Siasa ni kuja kuzungushana na vichwa vya wananchi na mambo ya propaganda, lakini maisha ya mwananchi haibadiliki hata kota moja. Nataka niwaambie Kenya hii tumepiga siasa kwa muda mrefu sana. Na sisi kama wana Jubilee tumesema siasa sisi hatuna haja nayo. Hata hapa Kitui mkitaka kuendelea na siasa juu yenu. Ya? Kwa sababu demokrasia yasema ni haki ya kila mtu kufanya vile anataka. Lakini sisi tuko hapa kuwasii kwa heshima kubwa sana ya kwamba kile kitu tunataka ni uongozi ambao utabadilisha maisha. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Tuko hapa kuwasii kwa heshima ya kwamba tunataka uongozi. Na uongozi ndio utasababisha maendeleo ambayo tunataka. Tulisema ya kwamba Kenya hii wakina mama wetu wajifungue bure. Sisi hatujali kabila lako. Wewe mama wa Kenya, wewe mama wa taifa hili letu. Tukafanya. Leo hii wakati tunaongea, idadi ya mama ambao wanakufa wakiwa wanazaa imeshuka almost by half. Just 4 years. Kwa sababu ya mradi moja. Tukasema ya kwamba tuataka kuendelea kuongeza na kuimarisha hospitali zetu. Kienda leo Kitui, ile equipment ambazo ziko katika hospitali ya Kitui ambazo zimewekwa na hospitali na serikali ya Jubilee. Uende hapa Mwingi, ile equipment ambayo imewekwa na serikali, dialysis machines na mambo mengine. Leo hii hata watu wanatoka Nairobi wanakuja Machakos kutibiwa mambo ya dialysis. Watu ambao walikuwa wameuza mashamba yao ati ndio mtu atibiwe kwa sababu wako na ugonjwa wa figo, leo hii hana shida, anatibiwa hapo hapo. Kitui peke yake we have spent over 800 million shillings kuimarisha hizo hospitali. Na hiyo yote chini ya uongozi wa serikali ya Jubilee na huyu mama Nyamai Rachel ambaye amekuwa chairman wetu bunge wa kamati ya afya. Na hiyo yote tunaelewana wenzangu? Kama tunaelewana. Tukasema watoto wetu wasome bure. Hiyo mumeambiwa hapo na Songo. Na mbele ya hiyo tukasema ya kwamba watoto hawatalipishwa kufanya mitihani. Tulifanya hatukufanya jameni? Tulifanya. Sasa hii tuasema vile tumejipanga miaka hiyo 3.5-4 kuongeza capitation pole pole ya secondary school, kuondoa fees za watu kulipa mitihani, ile pesa ambaye tumeweka ndio tutupanue shule zetu za upili. Leo hii tuko tayari tukisema ya kwamba mwaka ujao kila mtoto ambaye ataingia form 1 mpaka form 4 hata kuwa nalipishwa hata ndururu itakuwa free. Wenzetu tunashindana na wao kwa heshima kubwa. Hawajafikiria ni kwa njia gani hiyo itakuwa free. Walisikia nikitangaza, kesho yake akasema hapana, na sisi tutafanya September. Ukimuuliza jameni, utaifanya kwa njia gani, hawezi akwambie, kwa sababu hii tumepanga kwa muda wa miaka 4 tufike pahali ambapo tuaweza kusema ya kwamba mwaka ujao itakuwa bure. Wenzetu hajui, nikusikia nisikia wananchi walipiga makofi akisema hata mimi nitafanya. Ya, kuna tofauti ya kuota na kuna tofauti ya kufanya. Tunaelewana wenzangu? Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu kama wangekuwa na mpango wa kufanya, jameni, si walikuwa na nafasi yao hapo wakati walikuwa kwa serikali? Kwa nini hawakufanya kama walikuwa na mpangilio ya kufanya? Mimi nawaambia ukweli,
nini hawakufanya. Leo hii nacheka naona madam chief hapa ati watawaongezea mshahara. Watafutie kura huku chini mashinani. Si huyo huyo ndio ule mtu alikuwa anasema hii watu wote wataenda nyumbani. Kweli ama sio kweli? Si yeye mwenyewe mdomo yake akasema mimi nikiwa rais hawa wote wataenda nyumbani. Nani amelinda masilahi yao? Kila chief hapa si yako na pikipiki siku hizi? Kila chief siku hizi anapata pesa yake ya mwezi kila ya kufanya mambo yake hapa na kununua makaratasi yake. Wapigie hao wajinga kura waone nyumbani. Naambia ukweli hapa. Kuna mambo ya story. Si ni vile ilivyo? Au ni namna gani? Si ni namna hii? Alipo tuwasema mtomo jameni, tuwe watu wa ukweli. Siasa ya ukabila haitakufikisha pahali. Siasa ya ukabila haitakufikisha pahali. Sisi tunataka kuunganisha Wakenya. Na tunataka kuboresha maisha ya Wakenya. Tusipojali wewe umetoka wapi, wewe dini yako ni gani, wewe kabila lako ni la gani, rangi yako ni gani, faida wewe ni Mkenya. Uhudumiwe na serikali kusimamie kwa haki. Sisi hivyo wenzangu. Why are you doing?